Tufanye siasa ya ukomavu. Tuache hii mambo ya kutishana tishana. Sisi tuwaheshimu na nyinyi mtuheshimu. Hawa watu wetu ndio unyonge wao, lakini msione kama ni watu tu watakuja wapelekwe vile mnavyotaka nyinyi. Haiwezekani. Ikiwa tuliwapa heshima ya kukana watu wetu wa mama zetu na wazee wetu, na nyinyi tupeni heshima. Tumepigana vita pamoja, mumefanya vile mnavyotaka. Mumegawanya vile mnavyotaka. Sijana kumetoka zile parastatal appointment. Wameandika yule bibi ya Msango, yule sijui nani alifariki, yule wa commissioner IBC sijui ni nani. Wameandika mtu mwingine. Sisi wakwale tuko wapi? Tuko nyumbani. Wala miogo yetu wenyewe tukitoka nyumbani tukipiga makuti. Leo mtu anakuja hapa anakuja na elimu za kututisha. Hatutaki kutishwa. Wewe fanya siasa yako, acha Dori afanye siasa yake. Mungu atuweke hao na uzima. Miaka minne itafika. Ikifika baada ya miaka minne, kama tuko pamoja kufanya siasa tutafanya. Kama hatuwezi kufanya siasa, tukae tuzungumze kama marafiki. Siasa si chuki bwana. Siasa si uadui. Siasa si uadui, ni kuelewana. Na sisi mambo ya kuwa na mapenzi ya kwamba sisi kila saa mapenzi yetu mvyama, hayo maneno hatuyataki tena. Mapenzi yetu itakuwa ni maslahi kwanza kwa jamii yetu. Hiyo ndio tunataka.